Karibuni sana tuweze kuendelea, na najua tutabarikiwa na Bwana ataweza kututana mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Asante sana mwenye amenikumbusha kwamba tuliatia mstari wa 10. Kwa hivyo Yohana 15 mstari wa 10. Haleluya. Ati mstari wa 10? Hapana, hatukufika mstari wa 10. Hatukufika mstari wa 10. Mstari wa 10. Hatukufika. Hatukufika mstari wa 10. No. Hatuwezi kuwa tunamalizia mstari wa 11 alafu tulifika mstari wa 10. Hatukufika mstari wa 10. Yes, tulifika mstari wa 4. Tulifika mstari wa 4. Bwana asifiwe sana. Na nataka tuweze kusoma. Hapana, hatuko mstari wa 10. Sikojoro, tuko mstari wa 4. Tuko mstari wa 4. Maandiko ikasema, abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, so neither can you unless you abide in me. Habari yangu iko hapo. Ya Kiswahili nasema hivi. Inasema hivi ya Kiswahili. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ushike hapo. Watu wengi katika dunia hii, kinachofanya tunafanikiwa, tukishafanikiwa tunafika mahali ambapo baraka zetu ni kana kwamba zimepigwa poshi, ni kitu kimoja. On Sunday nilihubiri kuhusu socket. Hii inaitwa extension. Na hii extension ndiyo ninaweka uva wakati tunasikiliza muziki ule ambao tulikuwa tunasikiliza. Ni lazima nichukue hii, ni plug hapa. Nikisha plug hapa, moto unaanza kutoka hapa na kuingia kwenye hii mashine, na ndipo samachini ianze kuproduce ule mziki ambao unauhitaji. For example, hebu tuseti mziki kidogo, ni bosa ni kuhubirie kufahamu vile ambavyo nataka kuambia. Haya, nitaseti hapa. Hapa lazima niseti. Nikifungua ime connect na Bluetooth. Nataka ni kuhubirie, ni lazima tuandamane. Niende hapa YouTube, niweke wimbo wa nani? Niweke wimbo wa Christopher Mwangira. Hawezi kukusahau. Nataka tuandamane vizuri. Wakati mwingine ni vizuri unasikiliza injili kwa njia ipasavyo. Huo mziki umeanza kukunena, kucheza. Sitaguza hii. Diposa ujue shida yako ilianzia wapi. Sitaguza hii. Hii ndio inacheza mtu. Nikitoa hapa ule mziki tulikuwa tunasikiliza umefika mwisho. Si kwamba nyimbo ni kuisha, zimeisha katika YouTube. Si kwamba ufa imeharibika, na si kwamba socket in extension iko na shida. Si kwamba hii kitu iko na shida. Shida iko kwangu mimi, kwa sababu ni mimi nime disconnect from the source of power. Wakati maandiko inasema katika mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ina maana gani? Wakati ulikuwa unalilia Mungu akupe baraka,
Ulikuwa unamlilia akupe mume, ulikuwa unamlilia akupe mke, ulikuwa unamlilia watoto wasome, ulikuwa unamlilia akupe gari, ulikuwa unamlilia akuponye, ulikuwa unamlilia mambo yako yabadilike, ulikuwa unamlilia kupatie visa uende Ulaya ukafanye kazi, uende Uarabuni ukafanye kazi. Ulifanya kazi mwaka wa kwanza, ukafanya kazi mwaka wa pili, mwaka wa tatu ukaanza kuiga tabia ambazo hazikuwafikiana wakati ambapo ulikuwa umeabaini, wakati ulikuwa umekaa ndani ya Yesu, ulikuwa umekaa ndani ya Mungu, ulikuwa unatulia. Wewe ukaanza maisha ya ukahaba, ukaanza maisha ya umalaya, ukabarikiwa na Mungu, wewe ni mume, ukaacha mke wako na watoto wako, ukaenda kupanga na vibinti vimalaya malaya nje, ukaacha mume wako, ukaanza kuenda na wanaume ambao ulisema wana pesa kuliko mume wako, ulisema wanakutunza kuliko mume wako. All of a sudden baraka zako zikasimama, biashara zikaacha kuleta faida, ukaanza kupata shida kazini, ukaanza kuindwa na askari kwa sababu unafanya kazi isiyo kufaa. Hapo ndipo shida ilipoanza, wakati wewe uli unplug from the source of your blessing. Abide in me. Wakati ambapo uliacha ku abide, you're not getting. Can I repeat the process so that you can understand? Ni wangapi wamefahamu ama nirudie? Nimekwambia hii shida haina shida. Nyimbo hazijaisha YouTube. Wala niko na bundles zimejaa. Lakini all of a sudden you have been crying. You have been reiterating all over the world. Ukitafuta baraka, unaenda kwa manyuru, unaenda kwa nani? Umemwagiliwa mafuta, umeuziwa mpaka chumvi, umeuziwa mpaka handkerchief. Lakini kazi bado haisimami. Hizo ni sarakasi unafanya. Stop all those nonsense. Wachana na hizo vitu unafanya. Tukitaka kuendelea na muziki, nitarudisha hii plagi hapo. Nitarudisha hiyo plagi hapo. Nirudi kwa ule wimbo tulikuwa tunacheza. Nirudi kwa ule wimbo tulikuwa tunacheza. Praise the Lord. Shida ilikuwa wapi? Hapa. Turudi kwa kali. Oh, wali na kwamba Daniel alikuwa katikati ya simba wenye jaa kali. Sikiliza. Watu wengi wakati walifika peak, wakati muziki ulikuwa mzuri, goma imeendelea. Oh, tunaendelea kusifu. Wali na kwamba Shendila, watu ambao hawakuwa wanakunywa pombe walipookoka, wakati walitoka katika source of the power, rikayanda babo shike, wakaanza kuocha pombe. Watu ambao walikuwa wameolewa wakakaa vizuri, wakaenda na maisha mazuri, wakabarikiwa, wakainuliwa, wakamsahau Mungu, wakasema nataka nibadilishe mpaka ile kanisa ya matope hii. Taka nitoke katika hii kanisa ya matope, huyo mchungaji hana anointing. Wakati ulipo mpo umeshika, walitupo kwenye tanuru la moto, ukajitoa. Nazo baraka zako zikapiga posh. Wimbo umesimama, sijaguza mahali. Let me do it again. Let me do it again so that you can understand. Hapa kuna revelation, na hii revelation haujaishika. Hii revelation haujaishika. You have to understand this. Kwanza hapa nitafanya namna hii. Nitafanya namna hii. I wish niko na mtu angekuwa hapa ananisikia, ananishikia. Kuna radhi. Hii inacheza. Waine ametoka wapi? Uniambie kama kuna mahali nitaguza hiyo sikali wakati uliita unplug. Tulitupa watatu. Aile unplug, sijaguza hii. Ametoka wapi? Sijaguza hii. Nimeni unplug hapa. Nime unplug hapo. Wimbo umesimama ama hujasimama? Can somebody say amen?
wimbo umesimama ama haujasimama. Kwa nini? Wakati unapojitoa katika source of your blessing, source of the power, baraka ambazo zilikuwa zinashuka, biashara ilikuwa inasimama, ndoa ilikuwa inaenda vizuri, mambo yako yalikuwa ni mazuri, ulikuwa unapata kibali kazini, kilipiga posh na chombo kikazima. Liposo umejaribu kununua mafuta mpaka ya kondoo upakwe, haubadiliki. Kwa nini wimbo umesimama na mimi sijapiga posho? Hivyo ndivyo mambo mengi yalivyo. Baraka za watu zimeniginia katika anga. Inakubidi tu urudi katika power. Inakubidi tu uabide in the Lord. Urudi katika njia za Mungu. Urudi katika ukamilifu wa nyakati. Urudi katika mambo ya faayo. Utende kulingana mapenzi ya Mungu. Na utakapo rudi in the source of power, when you will abide onto the ways of the Lord, mafanikio yako haiko katika kuwekelewa mikono. Nimekuambia baraka zako hakuna mtu alizishukua. Hakuna mtu ana uwezo wa kuiba nyota yako. There is no anyone who can be able to steal your star. Nyota yako haiwezi kuibiwa. Nyota yako uko nayo. Wewe rudi katika njia za Bwana. Abide in the Lord's commandment. Na ninakuambia ni pray tu itaguzwa. Ndoa yako isimame tena. Kibali kirudi tena. Upate neema tena kazini. Upate ushindi tena kazini. Milango yako ifunguke. Wacha kusumbuka. Wacha kurandaranda. Go to the factory setting. Rudi katika power. Source of the power. Yale mambo ambayo ulikuwa unafanya wakati ambapo huko umeinuliwa, wakati ambapo huko umebarikiwa, haukuwa mtu wa kutangatanga. Sasa umetangatanga na wanaume, hakuna ambaye anakuonja, wanasema wewe ni roiko. Rudi katika tabia zako. Uzuri wa Mungu ni eti hakufukuzi. Uzuri wa Mungu ni eti umejua tabia zako na ukajua ni wewe uliyejichomoa katika socket. Kwa hivyo ulipojichomoa katika socket ukakuwa Amina Sierode, watu wamemaliza na wewe. Hakuna mwanaume anataka kukuona wewe msichana. Wanasema matiti yako yameinama sasa, yamesaga. Mawe anawashu hili nyondo. Rudi katika the source of the power. When you go back to the source of power, Mungu anakuosha. Anakupaka mafuta. Maana hawezi wewe katika upweke wako. You cannot. Hawezi. Ni kwa nini yule alikuwa sijui kama ni chairman, kama ni secretary, kama ni mweka hazina wa ile chama inasemaga hakuna Mungu? Kwa nini alitoka katika hiyo na akarudi katika Mungu? Maana aliona akili yake imerudi katika ufahamu. Wakati ambapo aliabide in the source of power, mambo yake alikuwa na mafanikiwa. Wakati alianza kusema hakuna Mungu, mambo yake yakaanza kuharibika. Ndugu yetu ambaye amepumzika, Chris Kirubi, wakati aligonjeka kabisa, alisema tu ni nguvu za Mungu zimeniponya. Kwa hivyo ninaweza kuwa na pesa, lakini wakati nimetoka katika source of power, hallelujah, wakati nimetoka katika source of the power, I am nothing. Maana maandiko inasema hivi, hebu tuzidi kusoma mstari wa ine. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, so neither can you unless you abide in me. Hakuna siku utapata mafanikio isiporudi, isipokuwa tu urudi katika mti wa uzima, urudi katika mti ambaye ni Kristo Yesu. Na difanya upanyike tawi, upaliliwe, uanze kuzaa matunda ambayo uliacha kuyazaa. Ulikuwa unazaa mbeleni, ulikuwa na mafanikio makubwa, ulikuwa unachekeshwa na watu kwa vile ulikuwa maridadi. Leo hii hata mbuzi haikuchekeshi. Jina bani katukuzu. Praise the name of the Lord. Hebu niombe na Kiswahili, najua kitaingia vizuri.
Anasema hivi mstari wa 4, ndiposa watu wengi waelewe hapa. Anasema hivi mstari wa 4, sio mimi nimeandika. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokaa ndani ya mzabibu. Haleluya. Isipokaa ndani ya mzabibu. Wacha nikwambie, na mimi nakwambia ukweli wa mambo na ukweli uliopo. Wapendwa, siri ya baraka zako, siri ya mafanikio yako haiko katika wangwana wangwana. Ni sisi tumetoka katika njia za Mungu. Anelisha Schneider, Kenyan God, siri ya baraka zako. My brother Aleki, siri ya kubarikiwa kwako. Waboi wa Kamilas, siri ya kuinuliwa kwako. Siri ya kurudi wewe jinsi ulivyokuwa maridadi na mrembo. Rudi katika muti. Wewe ni tawi. Urudi katika muti. Unyweshwe maji, upaliliwe, uwekewe sumu. Wakati ufao unapofika, walio kudharau watasema haya, kwani alishahidi kushahidi? Lakini unapokaa nje na kurandaranda, utazidi kufinyika. Maandiko imesema tawi haliwezi likazaa peke yako. Niposa pesa ulipomwacha Mungu, ulikuwa na pesa kwenye account. Sasa hizo pesa badala ya kuongezeka ni kurudi, zinarudi chini. Unaendelea kutumia instead ya ziongezeke. In the ways of the Lord, if you read the Bible, Mungu wetu ni Mungu wa increase, sio Mungu wa decrease. Hello? Mungu wetu John Ole Maina ni Mungu wa kuongezeka. Kwa nini? Wakati ulikuwa ndani yake, ulitoka kwa mshahara wa 10,000, ukaenda kwa mshahara wa 20,000, ukapandishwa cheo, ukapewa mshahara wa 30,000, ukapewa mshahara wa 40,000. Sasa umefika mshahara wa karibu shilingi 100,000. Ni kwa nini? Wakati ulipotoka katika Bwana, badala ya kuongezeka, mshahara wako ulisimama ghafla. Mshahara wako ulisimama ghafla. Na ukiulizwa, uulizwe, ni mambo gani huwa unafanya na hiyo mshahara yako ya 100,000 a month? Hakuna. Wotire. Na kuna mwingine ambaye ameabide in the ways of the Lord. Ameishi katika socket. Ameishi katika source of the power. Analipwa 20,000. Anasomesha watoto. Anafanya mambo makubwa. Ni kwa nini? Sababu Mungu anampa neema ya kutosha na madogo aliyompa. Na huyo Bwana aliyemwaminia madogo, atamwaminia hata yaliyo makubwa. Kwa hivyo siku ya leo, watu wengi kile tumefanya, tulitoka katika source of the power. Tulitoka katika source of the power. Ni kwa nini watoto wako wameingia katika pombe? Ni kwa sababu wewe ulitoka katika power. Ukaanza kuonja chupa. Ukaanza kuonja guarana. Ukaonja guarana, ukasema guarana ni soda. Katoka kwa guarana, ukaonja konyagi. Ukaonja konyagi, ukaenda sijui kwa nini. Saa hii, kile ambacho ulikionja, watoto wako in the spiritual realm, wamekisense, wameanza kutenda yale mambo unatenda. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Abide in the spirit. Praise the name of the Lord. Wewe rudi katika mzabibu. Ninakuomba rudi katika mzabibu. Maana katika mzabibu ndipo utakapozaa. Katika upweke hautazaa. Atukuzwe Bwana. Katika mzabibu unazaa. Ukiwa nje ya mzabibu hauwezi ukazaa. Jina Bwana likainuliwe. Ni maandiko imesema hivyo. Ni maandiko imesema hivi. Kama vile tumehubiri practically, tukaona ya kwamba mimi nimechomoa kwenye socket, wimbo ukasimama ghafla, sijaguza mahali. Ulipojichomoa, baraka zako zilitiwa pause ghafla. Niposa unasema, pastor, mimi unajua mwaka uliopita nilikuwa na mafanikio mengi sana. Kufikia mwezi kama wa leo, nilikuwa nimefanya mambo makubwa sana, mchungaji, mtu wa Mungu. Mwaka huu mimi naona ni kurudi na rudi nyuma. Kwa nini unarudi nyuma? Kwa nini unarudi nyuma? Omba ombi moja tu na umwambie Bwana, na umwambie Mungu, ninaomba tu kurudi katika njia zako. Ninaomba tu kurudi katika hatua zako. Ninaomba mfalme,
nirudi katika njia zako, na nisimame katika kweli na haki, na nitende kulingana na mapenzi yako. Baba, ninaomba, nimekosa sana na nilikosea sana nilipotoka kutoka the main power, kutoka nilipotoka katika the soza. Naomba nirudi Bwana, unirudishie uhusiano tuliokuwa nawe, ulikuwa uhusiano mzuri, nirudishe katika huo uhusiano. Atiriri gaili toniaiguaga, Mungu wetu anasikia, atakurudisha. Maandiko inasema mstari wa 5, sitaki tubakishe mahali leo. Mstari wa 5 maandiko inasema hivi: mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu, mimi ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ni mimi nimeandika kweli? Yule ambaye anakaa ndani yangu huzaa sana. Diposa unapata mtu tu ulikuwa unamdharau, ameishi katika Mungu, wewe unasema huyu alichanganyikiwa, anajifanyanga vile ameokoka, anajifanyanga vile anajua Biblia, anajifanyanga vile anajua kukaa na utakatifu. Wewe na kiberebere yako unafika mahali unaona kutumikia Mungu ni upagani, kuosha kanisa ni bure, hata kwenda kusikiliza injili ni bure. Si umejua, una ufahamu, si wewe ni maridadi, si unaona umenyoroka kunyoroka. Unapata wale ambao nimewadharau kwa sababu walijua nitaishi katika huu moto. Na ndiposa Daudi alimwambia Mungu, wakati ambapo Mungu alikasirishwa na Daudi, akapewa mambo matatu atakapoyachagua, hakuchukua hata moja. Alisema ni heri nianguke kwenye mikono yako, maana katika mikono yako kuna rehema. Akasema namna gani? Sitajitoa katika source of the power. Wakati ambapo Saul alijitoa katika source of the power, akakosa kumusikia Mungu, akakosa kumfuata Bwana, akakosa kutii sauti yake, kile kilimfuata ni nini? Ni kuishi miaka ya kukimbiza Daudi. Na ndiposa watu wengi wanaishi miaka ya kukukimbiza wewe, ndiposa watu wengi wanaishi na kukutukana, wakisema wewe ni malaya, wanasema wewe ulienda kujiuza ngambo, unafanyanga kazi ya kujiuza, wanakuekelea mambo. Kwa nini? Walijitoa in the source of power. Wakati walijitoa in the source of the power, wewe bado unafanikiwa na mshahara wako mdogo, unaendelea na mshahara wako mdogo, unaendelea kuinuliwa step by step. Lakini sababu wao walishindwa kugoja, wataishi kukimbizana na wewe, wakumalize, wakupull down, kama vile Sauli aliishi kukimbiza Daudi. Na sio Daudi alimwambia jitoe katika moto, ni yeye alijitoa katika moto. What am I telling you today? Ni kitu gani ninasema wapendwa? Kama unataka kuona nuru, kama unataka kuona mwanga, kama unataka kuona mafanikiwa, stick on your lane, ishi katika Mungu. Ulipookoka hamkuokoka na mtu, wacha kuiga tabia za watu. Maandiko inasema utazaa sana ndugu yangu, utazaa sana dada yangu, utakapokaa katika lile neno uliolifahamu mwanzo, lile neno ulilojua mwanzo. Utazaa sana, utafanikiwa sana, milango itafunguka sana, neema itakuwa sana, ushindi utakuwa sana, mambo yako yatakuwa shwari sana, mpaka watu watakuuliza, je, mafanikio yako yanatokana na nini? Mungu wetu ni mwaminifu sana, na yeye hulitimiza neno lake. Yeye hulitimiza neno lake. Sipokuwa ni sisi ambapo hatuna ufahamu. Ni sisi tunakosa kuamini Mungu. Ni sisi tunakosa kufuata njia zake. Ni sisi tunakosa kufuata marekebisho aliyotupa. Ni vizuri kujua, ni vizuri kufahamu, ni vizuri kuwa na magunduzi haya ya kwamba wapendwa, watu wengi tumetoka katika moto, lakini Mungu anakupea chance ya kurudi tena, ndiposa uanze kuzaa. Ni wangapi ambao wanasema hapo mbeleni walikuwa na mambo yalikuwa na mafanikio sana? We are one family. Ni wangapi wanaweza relate na vile mimi nasema, keti Nyambura? Ni wangapi wanaweza kusema, pastor, you are talking to me, kuna wakati ambapo pesa haikuwa shida kwangu, sasa nikishika pesa tu magonjwa magonjwa. Abide in the Lord, rudi katika Mungu. Na hizo tabia ambazo uliiga wewe unazijua, tabia ambazo hazimfurahishi Mungu unazielewa, tabia ambazo hazimpendezi unazijua, you know those habits ambazo hazifurahishi Mungu. Niwe mtu wewe itakanagia gaiwe kaga niwe ni wabiriero na no
niwe ndo mirenjera ine cia ngai niwe uthia na hu ugatharia ugacoka ugacoka ngai ni unaendanga unatenda dhambi unarudi unajipambuza midomo unakaa hapo unasema mimi ninamuogopa Mungu ninampenda Mungu Mungu ni baba yako anakuona vizuri sana already umejitoa katika source of the power Mungu wetu ni mwaminifu sana kile ambacho Mungu anafanya unapoenda mbele zake mpendwa unamwambia Bwana nimekuja mbele zako katika kutubu hata usiende kwa pasta pasta sio Mungu tukathie ubori kwa mtu acha kwenda ubori kwa mtu enda mbele za Mungu ni Mungu uliyokosea ulikosea mtu ama Mungu ulikosea Mungu enda mbele za Mungu mwambie Mungu nimekuja mbele zako kwa uhakika nilienda mahali fulani gegeswa ni joroge Choroke giona taito kwenda na gigicwo ni kugu tugika maundu matagireere mimi nilienda tukafanya hivi na nyabura tulienda hivi tukafanya hivi na moeni enda mbele za Bwana mwambie Bwana atakusamehe utatoka hapo ukiwa umeoshwa mwambie Bwana nilienda tu nikachanganyikiwa nikatembea na marafiki walionitoa katika njia zako nikaenda nikavuta pombe nikaenda nikaoja heroin kidogo nikaenda nikaoja madawa ya kulevia Mungu nisamehe maana najua hapo mbeleni sikuwa ninafanya haya mambo na tulisikizana vizuri tuliandamana vizuri uliniinua ulinibariki Mungu sasa nina omba kurudi katika njia zako maana mimi najua ninaporudi tu katika moto mambo yangu yatakuwa sawa I want to confirm this one to you ya kwamba Mungu atakurudishia baraka zake maana umerudi umeabide ndani ya Mungu maana hauwezi ukazaa mstari wa 6 umesema hivi mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Sikiliza. Wakati ambapo unajitoa katika source of the power, imagine unakaa maisha ya kukaukiwa. Unakaa maisha ya kukaukiwa maana umetupwa nje. Na kitu ambacho kimetupwa nje ni kitu ambacho hakina dhamana. Zile vitu mnaekanga nje kwa wakati kwako kwa nyumba, vile vitu mnaeka nje ni vile vitu havina dhamana, ni ndoo. Ni ndoo ya kuoshea nguo na karai. Na slippers. Kitu yote ya dhamana kama TV, hawezi enda ukarare useme hii TV yangu itarara pale nje kwa mlango alafu nitairudisha ndani. Kitu cha dhamana hakitupwi. Maana yako kutupwa ni sababu value yako uliweza kuireduce mbele za Bwana. Wakati unatenda dhambi, you reduce your value in the ways of the Lord. Praise the name of the Lord. Ni kwa nini Eli mbeleni walikuwa wanaongea na Mungu? Na mara tu Samueli ambapo amezaliwa, sauti ya Mungu inashuka. Eli hata hajui Mungu anaitana, lakini Samueli anasikia sauti ikiitana. Ni kwa nini? Kuna mambo unaweza kutenda juu ya maisha yako ukose kusikia mpaka sauti ya Mungu, ukose kusikia sauti ya opportunity. Praise the name of the Lord. Kwa nini? Kwa sababu ulitoka katika source, ulitoka katika communication ya Mungu. When your ways are pure in the eyes of the Lord, hata communication ya binguni unaisikiliza vizuri vile Mungu anasema, anakuambia kesho upitie njia hii, mbele yako kuna mafanikio. Wakati umetoka katika dhambi, sauti ya Mungu hauwezi ukaisikia. Ni watu wangapi leo hii sauti ya Mungu inanena lakini ni watu wengine wanasikiliza vile sauti inasema? Sauti ya Mungu inanena lakini ni watu wanasikia vile ambao wengine majirani yako wanasikiliza sauti, wanachukua that opportunity, wanaitembelea hiyo njia, ila hali wewe tu umeishi mahali pamoja, haubadiliki, hauinuliwi. Si kwamba umerogwa, hakuna mtu aliyekuroga. Hakuna mtu aliyekuendea kwa muganga. Hakuna mtu ambaye amekukoroga. Wewe chukua miguu, rudi katika Mungu. Mwambie Bwana, "Oh, nimekuja mbele zako, nirudishe in the source of power." Nakwambia my brother, nakwambia my sister, atakurudisha. Na utang'aa tena. Mimi ninasikia ya kwamba utang'aa. Ninaona utabarikiwa tena. Ninaona utainuliwa tena. Ninaona unaporudi katika njia za Mungu, mpendwa, utarudi na nguvu ambazo baka wale ambao wamekuzingira watashangaa. Ni Mungu gani unayemtumikia? Eunice W. Gedenji, Angela Stephanie, watashangaa ni Mungu gani ambaye unanena kumuhusu, kwa sababu Mungu wetu si kama mwanadamu, anakusamehe. Ni yeye
anakuosha. Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Wapendwa, hakukufa sababu ya walio watakatifu. Mchungaji Pastor Steve, hakukufa sababu ya malaika. Alikufa sababu ya hiyo shida, hiyo dhambi ambayo unaona aibu kumwambia nisamehe. Nimekwambia usiende kutubu kwa mtu. Enda utubu mbele za Bwana, maana ni yeye umemkosea, haujakosea mtu. Turudi katika moto. Umesikia mstari wa sita umesema sana. Na huu mstari una hofu. Mtu asipokaa ndani yangu. Watu wengi tumetoka ndani ya Mungu. Tumetoka ndani ya Yesu. Tumetoka ndani ya mzabibu. Na katika mzabibu tunapotoka hatuwezi tukazaa. Ndipo sababu biashara haziendelee. Ninyi majibu wa ya doa gai. Kai tutake hera tutoshoke gaini. Kuhera durali hiyo. Na wali hiyo lega. Nari koromo iwi the korea roho wangai ya raji wili ama. Woi. Ni heri mungesikia tu vile ambavyo roho wa Mungu ananihimiza. Nina uhimizo mkubwa sana ndani ya moyo wangu. Nina uhimizo mkubwa. Ya kwamba tunapotubu hapa, kuna watu ambapo kuna mambo wamejaribu. Na zita na wini. Ugo, zita na wini, zita funguka, utakaporudi katika source of the power, ambaye ni Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana. Tunapomaliza nitatoa dakika tano. Kila mtu anyamaze mbele za Bwana, utubu. And because you are online, tutubu. Hakuna mtu atakusikia ukiomba. Hata kama kule mnafanya hapo kazini, muna wasichana kadhaa, enda katika room ya watoto. Hata kama wewe ni daktari, wengine ni nurses mko hapa, kimbia kama ni choo, mtu asikusikie. Enda useme Bwana, katika jina la Yesu Kristo, neno lako limepita kupitia mtumishi wako. Mungu, nilitoka katika njia zako, na ni kwa hakika na ni kwa kweli. Nimeona mambo yangu yamekuwa mabaya, mambo yangu yamekuwa magumu. Nimekuja kwako Baba, nisamehe. Baba, nisamehe. Hata piga magoti. Hata piga magoti, kneel down before the Lord. Piga magoti, mwambie Bwana, nimepiga magoti mbele zako. Na kwa sababu ya kupiga magoti haya Mungu, nimekuja. Hebu hata tutaomba tukimalizia. Hebu chukua dakika moja. Take 1 minute. And if you can kneel wherever you are, do it. Hii inaniuma sana mstari wa sita. Mstari wa sita inaniuma sana mpendwa. Eti mtu asipokaa ndani yangu, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Wewe hautateketea in Jesus name. Hautateketea katika jina la Yesu Kristo. Haulipishwi kupiga magoti, haulipishwi kutubu, haulipishwi. Wanaokugoja ukakufe, wanaongoja wazazi wako wakufe na pombe, wanaongoja ndugu zako wakufe na madawa, piga magoti, tubu. Mwambie Bwana, ninataka uwarudishe in the source of the power. When you stand on the gap, wakati ambapo Yona alitumwa Ninawi, wapendwa, alipoenenda akasimama akafikisha ripoti, ni yeye alifanya watu wao kubadilika. Rutu aliposimama, familia yake haikumalizwa. Simama katika Mungu. Nimetoa dakika moja za kunyamaza na kuomba. Hata mimi najiombea. Hallelujah. Haita kugharimu mwaka mzima kutubu.
itakugharimu dakika ambazo tumezichukua. Na wale ambao mtarudi ya ibada hii, tafadhali musiruke kiwango hata kimoja kile ambacho tumefanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Am I talking today? Mstari wa saba unasema hivi. Mstari wa saba unasema hivi. Ninyi mkikaa ndani yangu, sikiliza, tuandamane. Ninyi, all of us, ni sisi. Ninyi mkikaa ndani yangu. Waboi wa kamiras, are you getting this one? Ivone Mohango, are you getting? Mase Kavere, are you getting this one? Mami Tomere, Aleki, Angela Stefani, Chenifa Kikonyo, Shikomo Igae, Esiesi Wambo. Maandiko inasema hivi, mstari wa saba. Ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakaro rorote, nani mtatendewa. Simple word. Simple word. Kuanzia leo, kwa sababu tumetubu. Sasa naamini ninaongea na viumbe vipya. Naamini naongea na viumbe vipya. Naamini ninaongea na watu ambao wamesamehewa. Kuanzia leo, nataka ukue na hali ya kuamini ya kwamba kile chote utakapoomba, kwa sababu umerudi biguni, mahali ambapo kulikuwa kumepigwa posi, na ni wewe ulipiga posi. Mungu hakuna mahali alikupiga posi. Tuliona hapa vizuri sana. Wakati tu ambapo tulichomoa wimbo kwa Prague, wimbo mwenyewe ulijipiga posi. Wewe ni wewe ulikuwa umejipiga posi. Sasa pray imerudi tena. You will access your blessings. You will experience favor of the Lord. You will experience open doors in your life. Can somebody say amen? Uta experience baraka ambazo hakuna mwingine ambaye ata experience. Baraka zinafanana na zako. In Jesus mighty name. Kwa sababu maandiko imesema hivi. Sio mimi nimesema. Ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakae ndani yenu. Hili neno la Mungu likae ndani yenu, lisikae nje. Kuna wakati, kuna watu neno la Bwana hukae nje yao, halikai ndani. Wameokoka nje, lakini ndani neno halipo. Sasa bedhibiji getao. Maandiko inasema neno la Bwana likae ndani yenu. Utakatifu ukae ndani yenu. Kusamehe kukae ndani yenu. Maandiko inasema hivi. Maandiko inasema hivi. Ombeni mtakaro lote, nanyi mtatendewa. So pray and it will given unto you. Ombeni nanyi mtapewa. Biblia sema hivi. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Tisa inasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Wapendwa, wacheni tufunganishwe na pendo la Kristo. Kama vile Baba alimpenda Kristo, naye Kristo akatupenda sisi, hivyo tumekumbatishwa, tumesikanishwa na ule upendo wa Kristo Yesu. Na mkuwe mkifurahi sana. Kama kuna watu wanakuanga na wamebarikiwa, ni nyinyi watu wa kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church. Kwa wiki mzima, ile mafundisho Roho Mtakatifu hunipea, munabahatika kusikiliza neno mara ngapi kwa wiki? Ilihali kanisani ni Jumapili peke yake. Only on Sunday pale kanisani. Mushoka galia gaigado. Todo okoro kuri adu waranime. Kama kuna watu wamebarikiwa wapendwa, ni nyinyi watu wangu. Mafundisho kama haya, mimi ukiniambia nirudie, niende kanisani nirudie, siwezi kumbuka.
Lakini wewe neno hili limekukujia, limekubadilisha, limekufungulia milango. Bwana asifiwe sana. Ni kwako wewe kubadilika. Ni wewe kwako kubadilika. Na kujua ya kwamba utakapotoka katika Mungu, wapendwa, mambo yako yataanza kuzama. Usifikiri Musa alipomwambia Bwana hatuwezi kutoka hapa bila wewe, hakuwa anajua. Usifikiri tulihubiri juzi, wana wa manabii walipoenda kukata miti ya kupanua hema zao, walimwambia mtumishi wa Mungu, hatukuachi, tunaenda Yordani na wewe. Hawangekubali kutoka katika sosi. Ni shida gani inakupata wakati ambapo unatoka kwenye baraka zako? Ni shida gani inakupata wakati unatoka katika njia za Mungu? Wapendwa, ninaomba tunyenyekee na tupendane kama vile neno la Mungu limesema. Linasema hivi mstari wa 9. Mstari wa 10. Mkishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Mstari wa 11. Haya nimewaambia. Sikiliza mstari wa 11. Haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyo wapenda ninyi. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 11 nisome tena nimalizie hapa. Haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu. Maudoma ya mothe tweru. Nigetha kikenoki ya gai. Gekinyanerethe hili yitu. Ndiposa furaha ya Mungu iweze kuafikiana ndani yetu. Ya kizungu inasema, nikimalizia mstari wa 11. If you keep my commandments, you will abide in my love. Sikiliza. If you keep what? My commandment, you will abide in my love. Na haya maneno yote ukumbuke, ni Yesu anayanena. Ni Yesu ananena. Hata ukiangalia katika Biblia, yameandikwa na herufi nye. Herufi za re. Herufi nyekundu. Ina maana gani? Yale maneno, kama umeshawahi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amesema tulianzana na yeye kwa gari. Waboi wa kabiras, hiyo ni kweli. Ni wangapi tulianzana na kwa gari? Ni wangapi walianza kunitazama wakati nilikuwa nahubiri kwa gari? Bwana asifiwe sana. Umesikiliza vile maandiko imesema, eh? Umesikiliza vile maandiko imesema. If you keep my commandment, ukiweka torati na amri za Mungu, you will abide in my love. Utaishi na kushikamana katika pendo la Mungu. Maandiko inasema hivi, just as I have kept my father's commandment and abide in his love. Kama vile mimi kama Yesu nilivyoziweka maagano ya Mungu. Hey, kwani watu wengi tulianzana namna gani kwa gari? Haiyai. Mungu awabariki sana. Unasikiliza? Kama vile Yesu alivyoweza kutimiza torati za Mungu, hivyo ndivyo nasi pia inatupashwa kutimiza torati za Mungu. Wale tulianzana kwa muti, muti ni state house. Muti ni state house. Tumeanza bali sana, lakini Mungu ni mwema. Kwa hivyo, mstari wa 11 unamaliza na kusema hivi. These things I have spoken to you, so that my joy may be in you, and that your joy may be made full. Bwana asifiwe sana. Ndiposa furaha yetu iweze kutimizwa, iweze kutimilika katika Kristo Yesu. Nataka tuweze kumaliza kwa neno la kumshukuru Bwana, kwa neno la kuomba. Tumetubu, lakini ukisikia hauja tubu ya kutosha, tunapotoka hapa, ninakuomba tena katika wakati wako uende ukatubu tena, naye Mungu ataweza kukusamehe, ataweza kukuinua, ataweza kukufariji, maana ni Mungu anayefariji watu walio wake. Natumai siku ya jana na siku ya leo kuna kitu umeweza kujifunza, kuna kitu umeweza kuelewa, kuna kitu ambacho haukuwa unakifahamu na umekifahamu. Natumai umebadilika, natumai umeinuliwa, natumai kuna vile ambavyo Roho wa Bwana
ameweza kukufanyia kazi. Mungu hajatuacha. Kutoka wakati tulianza kuhubiri ndani ya gari, tukakuja chini ya mti, sasa tuko hapa kwa studio, tuko hapa ofisini, na bado tunazidi kuinuliwa, tunazidi kubarikiwa. Nina hali ya kuamini ya kwamba you have seen God's faithfulness, katika hali ya kumuamini, katika hali ya kumungoja, katika hali ya kumtarajia. Na kama vile kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church, Mungu amelileta kanisa uketi okoleti onegai, hivyo ndivyo pia na nyinyi. Mungu amefanya mambo yenyu kukua na kusimama. Kana no giwani ya romeri ya kanisa yo miake ya romeri ya wakura wei mudheni. How many of you wamefuata kanisa hili, wamegeuka kuwa maskini badala ya kutajirika? How many of you? Hebu tuone kwa ishara ya mkono. Kama ulianza kufuata kanisa hii ukakuwa maskini, inua mkono ni kuombea saa hii. Kama vile Mungu anakuza kanisa hili, wewe umeabide na mti huu wa Pillar of Heart Worldwide, ni lazima uzae matawi, ni lazima uzae matunda yaliyo mazuri. Yes, watu wanaendelea kuinuliwa, kubarikiwa, mali yao haipotei, pesa zao hazipotei, hawadanganyi, wanaona zile mambo yanafanya. Na tutatengeneza siku moja ya Thanksgiving. Tushawahi kuwa na siku ya Thanksgiving for real. Have we ever had? Je, tushawahi kuwa na siku moja ya Thanksgiving? Kwa vile ambavyo Mungu ametutoa mbali, kwa vile ambavyo Mungu ametuleta hapa, kwa vile ambavyo wewe umeinuliwa, kwa vile wewe ambavyo umebadilika, kwa vile ambavyo wewe umepata baraka, kwa vile ambavyo wewe umejua neno, tushawahi kuwa na siku moja ya Thanksgiving? Wacha tuongee ukweli. Let us talk. We are one family. Hatujawahi kuwa. Hata kanisani kwenyu mahali mlikuwa, Mary mbarikiwa. Hata kanisani kwenyu mahali mlikuwa, Mary mbarikiwa. Sijui kama mnafanyanga Thanksgiving every month. Sijui kama mnafanyanga Thanksgiving every year. Sasa tutafanya Thanksgiving. Na modo owe to Pastor Steve Mwasimso, sababu uko hapa, ni wewe nimewashia mambo hiyo. Wewe nimekuashia mambo hiyo mkiwa na share ready. Hatujawahi kuwa na siku ya Thanksgiving. For real, I am a witness. Kuna watu hapo wamenunua mashamba. Kuna watu wokovu wao ulibadilika. Kuna watu walijua neno. Kuna watu wameona Mungu hapa. Mimi nikiwa mmoja wao. I have seen a lot of testimonies. God changing people. God changing people. We have seen that. We have seen that. We have seen it with our both eyes. Na nyinyi mnaweza kusema namna hii. Mnaweza kusema namna hii. Sio pastor anasema. Bishira bishira. Sio mimi ninasema. 3 years down the line, watu wamebadilika, watu wameokolewa, watu. Mimi nishawahi kuwa na Thanksgiving kwa sababu ya wale watu wameokoka hapa. Mimi nishawahi kuwa na Thanksgiving, nikatoa dhabihu na kushukuru Bwana, na nikalipelekea askofu, nikamwambia nimeleta dhabihu hii kushukuru Mungu kwa sababu kanisa la Pillar of Heart imeokoka watu, miokoka watu hata hatuwezi kuhesabu. We cannot be able to count. Wale watu wameokokea katika platform hii ni watu zaidi ya 500. Na usiulize wako wapi. Wale ambao Yesu alikuwa anawaponya, alikuwa anawaambia tembea, waliokoka wengine ni wachungaji. Anthony Maina ako shule anasoma. Hivi karibuni atawaitia ordination. Yeye ni mmoja ametoka katika hii kanisa. Mimi hatujaonana na yeye kwa muda wa miaka 2. Tulionana na yeye Sunday wakati alikuja. Wakati alikuja alikuja kanisani sana. Lazima tukue na shiku ya kushukuru Mungu.
na tone mukurathimo ni muona ni twahoya umuthi munaona tumeomba munaona tumetubu usirudi tena kufanya dhambi mimi nitakwambia vile Yesu alisema umesamehewa na usirudi tena kuasi tumesamehewa leo hapa hakuna mtu ambaye saa hii ako na dhambi mtu yeyote ambaye amefungua kinywa chake na akatubu we are all clean tumeoshwa na damu ya mwana kondoo kuoshwa na damu itutakazayo ya kondoo uwe safi uoshwe uwe mweupe umeoshwa na damu ya kondoo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Na mkimaliza kupanga hiyo, Pastor Steve Chiaredi, mkimaliza kupanga hiyo, itakuwa ni jambo la baraka na Bwana atawabariki sana na atawainua. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Asanteni sana wale tumeshiriki nao katika ibada ya leo. Bwana awabariki. Jane Kanugu, God bless you. Watu wa YouTube, be blessed in a mighty way. Mbarikiwe na muinuliwe na Bwana. Wi-Fi imerudi sawa. Mahubiri ya jana yako YouTube. Hii mutaipata YouTube. God bless you. We love you so much. Asante.